Uharigani mwana michezo, uharigani mwana soka mwenzangu. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea ukurasa wetu huu, basi tafadhali subscribe ili kwa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo na mjadala mbalimbali ya kimichezo. Huko kwa Fiston Kalara Mayele aliyekuwa mshambuliaji wa zamani wa klabu ya wananchi Yanga amezua gumzo masaa kadhaa baada ya kuposti tweet ambayo imeleta utata ndani ya mipaka ya Tanzania. Katika tweet hiyo na yupo mmoja ya shabiki ambaye alienda kucomment katika page ya Instagram ya Mayele. Shabiki huyo alisema hao watakuwa ni mashabiki wa Simba, achana nao kaka. Lakini Fiston Mayele aliweza kujibu comment hiyo na kusema sio mashabiki wa Simba, ni mashabiki wa Yanga na wajua vizuri. Posti hizo zimezua mijadala mbalimbali mitandaoni ya kijamii, huku wadau mbalimbali wa soka nchini Tanzania wakihusisha mashabiki wa Yanga kwa imani za kishirikina kuwa mchezaji huyo toka ajiunge na klabu yake mpya ya Pilamidi hakuweza kufanya vizuri toka alipotoka mitaa ya Jangwani. Na tukumbuke Fiston Kalala Mayele toka anatoka katika ligi alikuwa mfungaji bora wa ligi ya Tanzania Bara. Na comment ambayo imezua utata zaidi katika mjadala ya mitandao ya kijamii hii ambayo Fiston Mayele amesema, chuki ya nini? Mimi sio Mtanzania, mbona nilikosea kucheza timu za Tanzania ni nini? Mbona hiyo ndio comment ambayo imezua mjadala mingi katika mitandao ya kijamii. Fiston Mayele akiuliza comment hiyo kwa mashabiki wa Tanzania, wewe yapi maoni yako wewe mfuatiliaji wa soka na mdau wa michezo hapa nchini Tanzania kuhusiana na comment ya Mayele? Hadi wakati mwingine, bye bye.